Aziziki Stefan amemtafuta Faridi Musa. Amaudhibiti anaangalia sasa Faridi Musa. Afanye nini Farid Musa? Kamdanganya mpinzani. Salomo Abubakar anojaza ndani kule Fisto Mayele set up kwa kichwa. Anojaza ndani kule Aziziki Stefan. We! We! Nani aliwakatata? Aliwakatia tamaa wananchi. Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa. Wananchi hawa hapa. Kwenye ardhi ya ugenini. Faridi Musa Malik anatengeneza mpango. Unakwenda kwa Salomo Abubakar Fisto Mayele. Anafanya setup mujarab. Anakutana nayo Stefan Aziziki Mwamba kutoka Burkina Faso. Anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moezu unamshinda. Mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata. Wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu. Sema sisi ni wananchi. Sisi tunaiwakilisha Tanzania. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.